ni kwa mara nyingine tena kampuni safi kabisa ya Empire Films kwa mara nyingine tena za wakiwa ndani ya kampuni safi kabisa ya The 5G. Basi hii hapa yetu ni ileta tena kampuni Empire Films wanakuletea mashine ukuli kabisa hii hapa wanaita Tsunami. Yes. Bunda la kazi ndana mwaka 2020 baada kuweza kuleta zile kazi ukweli. Hatimaye hii hapa Isaac Empire kuweza kuiongoza hiyo ukweli. Na sasa inaingia ndani ya kitu chako. Hapa tunakwenda kuzungumzia two guns. Maana tunakwenda kuzungumzia yale makundi mawili. Ambaye kwa bahati ile kwa mbaya anakwenda kumfanyia unyama moja kati ya wadada ambao hakuna hatia. Na hatimaye wanakwenda kumfanya moja kati ya vijana kuingia katika matatizo mazito. Unakwambia binadamu wabaya ndio wafanya wengine kuweza kuwa baya zaidi. Kwa sababu ya pesa, hatimaye kuna mengi yanakuja kutokea. Mashina kweli kabisa hii hapa wanaita Tsunami. Ni baada ya makundi mawili kuweza kujikuta wanagombana wao kwa wao na wanaleta kizaza ndani ya kitaa. Wawe. Sasa kinanuka na mambo yanazidi kwenye tari. Yes sir. Ni bonge la kazi hili hapa wanaita Tsunami na mwaka 2020. Don't miss it. Pande zile pale za Kariakoo Likoma na Agri. Kwa sasa iko ndani mtaa wako. Fika pande zile pale za Kariakoo kuweza kuiulizia Tsunami au pia unaweza ukatucheki kwa nambari za simu za 0685790369 0685790369. Yes. Well, so, kipindi mtu mmoja anahitaji pesa na mmoja kati ya watu anambia siko na pesa, unaweza kaenda. Yule kizaza mtu na dada yake, dada tayari uhuni tayari nyumbu zimeweza kumrudia. Kama ulitazama mashine kweli kabisa ile ambayo dada alikuwa anamtafuta mwanae. Sasa hatimaye nene bongo hii hapa hiyo kweli wanaita Tsunami. Yes. Bonge la kazi ndani mwaka 2020 wanaita Tsunami. Wanawe. Yes. Wanawe. Ewana sikosi kupata nakala yako pande zile pale za Kariakoo Likoma na Agri. Ebana mambo yanazidi kwenye tari. Wanaita Tsunami. Ebana usikose kupata nakala yako. Yes sir. Aye wanaume.